Naitwa Kenny Francis, usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kenny Francis. Hii ni episode namba 6, namna gani ambavyo tunaweza tukaadi mwanga au tukaongeza mwanga kwenye ngozi au kwenye sehemu yoyote ya picha yetu. Unajua unapopiga picha studio almost kwanza tuna mimi ambao almost lights hatujawa tuna zile full lights ambazo zinazohitajika, lights zetu za kuungaunga. Muda mwingine unakuta kwenye miguu unakuta na mwanga wake kidogo unakuwa uko tofauti na usoni, kama hivyo unavyomuona huyu mtu usoni ana mwanga sana, lakini mwisho wa siku miguu mieusi. Kwa hiyo ukipitia changamoto kama hii hapa, usipasue kichwa sana. Kuna namna fulani ambavyo tunaweza tukaadi mwanga ukafanana na huu wa huku, mtu akawa hana rangi mbili kwenye picha moja. Hatuwezi kumfanya mtu awe kama vile vidonge vile vyenye rangi mbili, na kwa sio vizuri. Kwa kuna namna ya kuweza kusolve hivyo. Cha kufanya, unakuja kwenye effects, unaadi brightness and contrast, unaongeza kidogo kama hapa, and then unashusha contrast kidogo. Baada ya hapo na click mask yetu, tuna control I kwa mantiki ya kuinvert, then samani kidogo, mic naona ilikuwa inasumbua. Unaweza kanisponsor pia kama una mic, kanipigia simu 0759503972 ili tuweze kuwasiliana au niuzie kwa bei rahisi, maana changamoto ni nyingi. Mimi nakupa elimu basi tuweze kupeana tafu namna hiyo. Sasa unaizoom picha kama hivi unavyoiona, miguu yetu ni meusi, usoni mtu ni ana mwanga. Kwa hiyo cha kufanya na click, baada ya kuadi ile ya mask yangu, na click brush. Kwenye brush naweka flow 15, opacity almost naweka 80, and then nataka niadi mwanga kwenye miguu. Kwa nitakachokifanya na click control and then na click mask yangu hii, automatic inakuwa kama nimeselect picha yangu, and then nina zoom sasa hiyo miguu, nashusha size ya brush, naanza kupangusa taratibu. Lakini ili iweze kufunction, make sure kama mask yako iko nyeusi, hapa rangi ya juu nayo inatakiwa iwe white. Kwa hiyo na click X kuweza kuileta white iwe juu, black iwe chini. Na endapo labda hapa kwenye white kukaa kuna rangi nyingine, usichanganikiwe, make sure inakuwa white. Weka kwenye white hapa, hapo ndipo mask yako inaweza function kama hivi. Tuna brush, tunapangusa, tukiona weusi umezidi, tunapangusa kwa rudia kama vile unapaka nani kwenye kiwi. Kama hivyo tunaendelea kubrush mguu angalau uweze kufanana na ngozi, maana mguu unakuwa una rangi tofauti na ngozi, kitu ambacho inakuwa sio jambo zuri. Kama unavyoona hivyo, japo ndio hivyo, kama mtu na lights nzuri, basi picha yako inakuwa haina tofauti sana. Kwa tunafanya kupangusa kama hivi, pangusa kama hivi, angalau kidogo basi miguu ifanane na ngozi. So kwenye hilo goti na brush hivi. Kwa goti hatimaye lina mwanga, goti lina mwanga.
Na kwa mtu usoni naona ana mwanga kote, sio mbaya. Picha yangu nimeweka saturation, nimeshusha kabisa kwenye kamera. That's why unaona kama picha imepauka. Kwenye kamera nimeshusha saturation. Yeah, sio mbaya. Picha inataka kuwa kama flat lakini sio flat. Nimeshusha saturation. Kwenye vipande vijavyo nitakuonesha namna gani ya kuweza kuirudisha picha iweze kuwa iko vizuri. So hapo ndipo namna gani ya kuweza kuadi mwanga kwenye miguu. Na richa ya kwenye miguu, kuna namna unaweza kupiga picha kwa kuta upande fulani hakuna mwanga, upande fulani kuna mwanga. Hiyo ndio njia sahihi ya kuweza kuadi mwanga. Kwa ninachokifanya hapa, ninacheza na contrast, nashusha kabisa contrast. Yani nimejaribu kuadjust. Hapa naona kidogo sio mbaya, tofauti na mwanzo. Kicheki before after, sio mbaya, sio mbaya. Naweza adjust tu kidogo kama hivi, sio mbaya sana. Control D kudeselect, and then hizi highlights, highlights zimezidi sana, picha ina mwanga. Okay, kuna namna fulani nitafanya mbeleni. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuongeza mwanga sehemu ambazo hazina mwanga, hususan kwenye miguu na sehemu zingine zozote ambazo unahitaji kuongeza mwanga. Naitwa Kenny Francis, unaweza kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kenny Francis. Tukutane tena kwenye kipande kijacho.